pasi ya kuingia katika kaunti zote 47. Wengine baadaye mwaka 2017 walipoteza nafasi zao. Wamejaribu kujiweka hasi wakati huo mwaka 2013 hadi mwaka wa 2017. Akawa ametupa kwenye kibaridi, amerudi tena na chama hicho hicho. Isa Timami ndio gavana mteule sasa wa kaunti hiyo ya Lamu. Mwingine alikuwa ni nani huyu? Ni gavana na 17 alitemwa nje na gavana ambaye sasa anafungasha virago Nderitu Mureithi. Sasa Irungu amerudi tena na anaiongoza kaunti hiyo ya Laikipia, moja kati ya kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya. Mwingine bila shaka ambaye amepata nafasi na fursa kubwa ni huyu Julius Malombe. Julius Malombe alikuwa ndiye gavana wa kwanza chini ya mfumo wa ugatuzi katika kaunti ya Kitui. Baadaye mwaka 2017 Nuru aliondolewa katika kinyang'anyiro hicho na mama Charity Ngilu. Sasa amerudi tena baada ya Charity Ngilu kuambiwa tembea na baba uwe katika serikali ya kitaifa kama baba atachukua urais wa jamhuri. Naam, mtazamaji, tukiendelea kuangazia tunaona kwamba Ken Lusaka pia kutoka kule Bungoma ambaye kwa sasa alikuwa anasimamia na chama cha Ford Kenya amepata nafasi hiyo kwa mara ya pili. Kumbuka kwamba alikuwa ni katika awamu ya kwanza katika kaunti hiyo na sasa tunaona pia ameibuka mshindi. Tukisonga mbele tu na nikukumbusha tu Nuru kwamba Ken Lusaka baada ya kutupwa kwenye kibaridi serikali ya Jubilee wakati huo ilimchukua ikamwambia hatutakuacha yatima, ikampeleka katika bunge la Senate na kumpa cheo kikubwa akawa ni speaker wa bunge la Senate. Sasa amerudi tena kama gavana, amemwondoa Wycliffe Wangamati katika kaunti hiyo ya Bungoma. Tuna mwingine hapa. Naam, tuna Moses Cheboi ambaye kwa sasa ameshinda kule ugavana Baringo kwa tikiti ya chama cha UDA, labda kama kuna historia yake naona kwamba alikuwa awamu ya kwanza mwaka 2013. Mtazamaji tutasamehe, picha hiyo imekuja kimakosa hapo ya Cheboi, naona picha hiyo sio ile ya Cheboi. Lakini pamoja na hayo, Cheboi alikuwa gavana wa kwanza wa Baringo mwaka 2013 hadi mwaka wa 2017 na akaondolewa Mutahi Kahiga katika kaunti ya Nyeri, anarudi na chama cha UDA. Lakini mwaka 2010 kaunti ya Nyeri ina historia tofauti kidogo, mpenzi mtazamaji, manake imekuwa na kuna wale ambao wanasema ni nuksi ya kisiasa, msiba wa kisiasa. Gavana wa kwanza alikuwa ni mheshimiwa marehemu Gashagwa, kaka yake mkubwa wa mbunge wa sasa wa Madhira na ambaye ni mgombea wa kiti cha naibu urais. Maradhi akapoteza maisha, pakaja mwenzake ambaye alifariki katika ajali. Na tukiendelea na historia hiyo, gavana mwingine ambaye ameweza kurudi katika mawimbi ya kisiasa baada ya kutemwa nje, Arnold huyu hapa Nuru. Nadhif Jama kutoka kule Garissa ambaye kwa sasa alikuwa anawania kiti cha ya Garissa. Kumbuka Nadhif Jama anamuondoa madarakani yule ambaye alikuwa na misukosuko mingi ya kisiasa, Ali Korane. Ali Korane sasa atalazimika kupumzika na kusubiri bahati yake tena mwaka wa 2027. Mwingine ambaye amefanikiwa kurudi tena Profesa Lonyangapuo. Kumbuka Kachapindi alikuwa gavana wa kwanza chini ya ugatuzi, akaja kupokonywa nafasi hiyo na profesa wa siasa katika eneo hili la Pokot Magharibi, Profesa Lonyangapuo. Kumbuka Lonyangapuo katika kipindi chake cha miaka mitano amekuwa akitrend, wanasema amekuwa katika mitandao ya kijamii. Mpaka mimi nikiona taarifa hii kwanza bado nashangaa, kwa sababu yule ni mtu ambaye singedania labda angeangushwa, si labda ni kisiasa, ndo mama swala ya siasa yalivyo kwa sasa. Jamaa alikuwa na kauli nzito nzito, mtu mfupi mnono round. Mambo kama hayo. Kama bado tuna wengine tunaona hakuna wengine, tutakuwa tunakuombea vile vile baadhi ya wanawake ambao wameingia katika wanawake ambao wamekuwa wakizungumzia ama ambao wamepata nafasi za kuwania uongozi.